KM Star TV. I hope we ni mzima wa afya bwana, si wenyewe tuko fresh bwana. Siku leo channel ya KM Star inataka kukusanua kuhusu msanii wa kizazi kipya anatokea label ya WCB Wasafi, yani Harmonize. Harmonize ameingia katika headline inayomhusu kutoa kimapenzi na msanii wa Nigeria anayekwenda kwa jina la Nika the Queen, ambapo chanzo cha habari hii ni Udaku Magazine. Udaku Magazine wamepost picha ya Harmonize akiwa pamoja na Nika the Queen katika ukurasa wao wa Instagram. Picha hizo ambazo zikiwaonyesha Harmonize pamoja na Nika the Queen kwamba ni design kama wapo katika mahusiano, yani wapo katika self flani hivi kama wana mahusiano ndani yake. Lakini mimi na wewe hatujui. Mwisho wa siku Nika the Queen hajazungumzia swala lolote kuhusu picha hizo ambazo zipo katika ukurasa wa Instagram, pamoja na Harmonize pia hajasema jambo lolote. Bwana mpenzi mtazamaji wa KM Star, ikumbukwe siku za nyuma Mwarabu Fighter ameingia katika skendo ya kutembea na mwanamke wa Harmonize anaitwa Sara. Yani Sara imeonekana kwamba akidate pamoja na Mwarabu, akidate na Mwarabu Fighter. Bwana, lakini end of the day hatujui labda Harmonize anafanya kisasi au la. Sasa tujui what is going on. Labda tusubiri tuone nini kitatokea. Lakini mpenzi mtazamaji wa KM Star, mwisho siku usisahau kushare, comment pamoja na kusubscribe ili habari nyingine ambazo tutakuwa tunapost zipate kukufikia pale ulipo.